ili tupate kusikia kutoka kwako Mungu mweza wa yote. Neno lako ni uponyaji wetu. Neno lako ni chakula chetu cha kiroho. Ni kinywaji chetu cha kiroho. Ni ulinzi wetu. Ni uumbaji wetu. Ni uponyaji wetu. Neno lako Baba rehema litakapokuwa linapita, neno lituuishe na kutuumba tena upya. Neno lituponye magonjwa yote. Neno ling'oe mapando yote. Neno Baba rehema lituandae kwa ajili ya kuvuka salama Baba mwaka huu na kuingia mwaka wa 2018. Neno lako Baba liguse na uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Neno lako lilinde Baba wa rehema viongozi wetu. Ilete amani katika nchi yetu. Ilinde mpaka wetu. Neno lako Baba liguse makanisa yote na viongozi wote wa dini. Baba uwape hekima ya kujua ukweli wako. Na Baba hata wale waliyekamatwa Baba wa rehema, tunawanazoa katika mitego yote ya kishetani, walioingia katika mikataba ya mali. Baba mapenzi yako ni kuona wote wakifikia toba ya kweli. Tunaomba Baba ili wapate nafasi ya pili kutoka kwako Baba wa rehema. Maana Bwana, itatufaidi nini kama sisi tukienda mbinguni na wengi wakienda motoni? Neno lako Baba liguse mataifa yote. Na Baba tunafunga ile nguvu ya shetani inayetenda kazi Baba wa rehema, inatumia jina la Yesu lakini kujenga ufalme wa giza. Tunalifunga kwa jina la Yesu. Baba, neema yako na umusho wako uliokuwepo kwenye karne ya kwanza iamke tena, na Baba ifanye watu wajue ukweli. Asiwepo Baba askofu ama mchungaji ama mtu yote wa Baba kumfundisha mtu mafundisho ya potofu, maana watu wako wanaangamizwa kukosa maarifa. Wanaoangamiza watu hako ni wale wale Baba waliojiunga na shetani, ambayo Baba walishatoka katika uwepo wako. Ninashukuru jina lako maana utanitumia kama chombo chako, na ukipita nasi Baba katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6, na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulipitia sura ya 5 katika ibada yetu, na leo tunaenda kwenye sura ya 6. Lengo letu ni tumalize kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na mwaka huu tuwe tumejenga msingi katika vitabu vitano vya kwanza kwenye Biblia, ambao ni vitabu vya Torati ama vitabu vya sheria. Bila shaka tunataka tuone habari za amri iliyokuu pamoja na yale ambayo Mungu aliwaagiza wana wa Israeli kizazi kipya, na tutaona jinsi ambayo Musa atawafundisha wana wa Israeli pamoja na kuwakumbusha sheria iliyokuu. Lakini pia Musa atakuwa anahubiri, anafundisha. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati nimeandikwa katika mfumo ya mahubiri, sio kama mfumo ya zile vitabu vya sheria kama tulivyoona kwenye kitabu cha Kutoka, Mambo ya Walawi na Hesabu. Sasa mtu wa Mungu, ni vizuri uwe makini, maana katika vitabu vya Injili Yesu alitaja mafungu hayo ambayo yapo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9. Hayo mafungu 6 ama mistari 6, na ndiyo mafungu yaliyotajwa sana kwenye Biblia kuliko mafungu mengine. Maana Wayahudi walikuwa wanayaandika hayo mafungu pamoja na mafungu mengine. Nitakuonyesha kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 13 ambayo yalikuwa pia yanaandikwa yakifanyika kuwa mafungu manne, ambayo yalikuwa yanaandikwa kwenye ngozi, alafu ikikunjwa na kuwekwa kwenye kitu kama kibox, ambayo ilikuwa inafungwa kwenye taji la uso, lakini pia kwenye mkono wa kushoto wa Mwebrania. Lakini pia mafungu hayo ambayo ilikuwa ni amri iliyokuu katika zile amri 10, bila shaka yalikuwa yanaandikwa katika mwimu wa mlango, na walikuwa pia wameagizwa kuwa maneno hayo walitakiwa kuyarudia mara nyingi sana. Asubuhi waliyasema, jioni waliyasema, wakikaa chini waliyasema, walifundisha na watoto wao. Hebu tuende sasa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6, na ili upate kuona na tuone je ina muunganiko gani na Agano Jipya. Maana kila jambo iliyokuwepo katika Agano la Kale lazima iwepo na kipengele ambacho kimeungana nayo katika Agano Jipya. Maana mengi yalikuwa ni ishara pamoja na yalikuwa
ni kivuli na ramani ya mambo yaliyotakiwa kuja. Ndio maana jana nadhani ulistajabika jana ya kuwa tulipata kuona ya kuwa kila sheria, kila amri katika zile amri 10 kuna neno aliyetaja Yesu. So kama ulivyoandika vile, unatakiwa ya kuwa uyashike sasa, ili ujue ya kuwa amri ya kwanza kwako wewe inakuhusuje, na kile ambacho Yesu alisema kuhusu amri ya kwanza mpaka amri ya 10. Nasema mtu wa Mungu ya kuwa hii ndio furaha ambayo mimi ninayo. Kama una furaha ni wewe, lakini hayo yote je, mimi nimempa Bwana nini mpaka Bwana anipe nafasi ya kuyajua? Hebu sasa moja kwa moja twende moja kwa moja kwenye sura ya 6 kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Soma kwa kutua. Soma kwa jina la Yesu. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi ya Israeli. Umeona sasa ya kuwa hizo ndio sheria ambayo Bwana Mungu aliwaamrisha ya kuwa washike, lakini pia wawafundishe watoto wao. Lakini umeona kuna sababu ya wao kujifunza hizo sheria, ili siku zao zipate kuwa nyingi katika ile nchi ambao walikuwa wanavukia mto Yordani. Walitakiwa kukaa katika sheria ili uishi maisha marefu, lakini pia udumu katika neno la Bwana. Lazima uyashike maagizo ya Bwana Yesu. Umeona jinsi kizazi kipya ya Israeli ilivyoshika maagizo ya Mungu kupitia Musa, ndivyo na sisi tunahitaji kuyashika maagizo ya Mungu, lakini kupitia Yesu. Ndio maana umeona jinsi Musa anavyoagiza ya kuwa mtakavyovuka, na Yesu pia alivyokuwa anakaribia sasa kuondoka kupaa juu, anawaambia kuwa enendeni ulimwenguni kote wafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza. Umeona sasa Musa aliwaagiza kizazi kipya ya kuwa watakavyoivukia ile nchi ambayo Mungu aliapia baba zao, nchi itoao asali na maziwa. Basi ili wadumu katika nchi hiyo, basi walitakiwa washike zile amri za Mungu. Nami nasema ili udumu katika mwaka ujao na upate kufanikiwa na kupiga hatua kiroho na kimwili, unahitaji udumu katika agizo la Mungu, lakini kupitia Yesu Kristo. Kumbuka ya kuwa hapo ndipo sasa injili inakuwa na nafasi yake. Utimilifu tunasoma sasa hivi Kumbukumbu la Torati na kusoma vitabu hivyo 5 mwaka huu, lakini tutakapoenda kwenye Agano Jipya, kumbuka ya kuwa tutajua sasa utimilifu wa sheria iliyokuwepo, na sheria waliivunja na ile agano. Ndio maana mambo yaliyohusiana na sheria kama Sabato, vyote kama ile agizo waliivunja, agizo kati yao ile nani walivunja, ule agano kati yao na Mungu waliivunja. Umeona kuna kitu ambacho lazima ujue. Shetani amefunika watu sana. Watu wengi wanahangaika wakisema kuwa Bwana, siku ya Sabato sijui agano la ilikuwa ni agano la milele, ndio pale tu ambapo wangeishika ile agano pasipo kulivunja. Hapa singekuwa na sababu nyingine ya kutengeneza agano lingine, lakini wao walivunja ilo agano. Kama walivunja, wewe mtu akikwambia kwa Bwana siku ya kusali ni siku ya Sabato, mwambia kuwa je, Sabato ilikuwa na maana gani? Sabato ukisoma katika ile 31 Kutoka sura, utaona kabisa Mungu akisema na Musa kuwa Sabato itakuwa ni ishara
kati itakuwa ni ishara ya agano kati ya Mungu na wana wa Israeli. Umeona sasa, palikuwa na ishara kati ya Mungu na agano na Ibrahimu, ambayo ishara yake ilikuwa ni tohara. Umeona sasa, ndiyo maana ili mtu aingie katika uzao wa Ibrahimu, katika kipindi kile kuwa katika taifa la Israeli, jambo la kwanza ilitakiwa aingie katika agano gani? Agano la Mungu na Ibrahimu, agano la tohara, ambayo hiyo ilimuingiza mtu kuwa ni Mwebrania. Lakini kumbuke ya kuwa agano hilo ishara yake ilikuwa ni tohara. Lakini ukirudi nyuma katika ile Mwanzo sura ya 9, unaona ya kuwa palikuwa na agano la kwanza iliyofanywa kati ya Mungu na Nuhu na wanadamu wote. Ishara yake ilikuwa ni upinde. Kama Sabato ilikuwa ni ishara kati ya agano kati ya Mungu na wana wa Israeli pale katika mlima Sinai. Alafu alivunja ile agano. Na tukienda kwenye Yeremia 31 inasema kuwa 31 mstari wa 31 Yeremia inasema kuwa Mungu anaahidi ya kuwa nitaifanya agano lingine iliye bora nanyi. Umeona sasa? Lakini hiyo agano anasema ya kuwa zile sheria zitaandikwa katika mioyo ya watu. Umeona, sheria ama amri ziliandikwa kwenye vipande vya mawe, lakini kwa sasa hivi zile sheria ama amri zimeandikwa katika mioyo yako. Ndio maana imeandikwa, neno langu likae ndani yenu kwa wingi. Neno la Bwana linapokaa ndani yako kwa wingi, ina maana zile amri ama sheria ile ambayo Yesu alituagiza inatakiwa iandikwe katika moyo wako. Na Mungu aliagiza kuwa kwa wadogo kwa wakubwa watafanya nini? Watalijua neno lake. Lakini umeona sasa, ndio maana sisi tunavyojifunza kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na tunavyojifunza Torati tunajifunza ili tupate kujua ile agano la kale ilikuwaje. Tunaona ya kuwa Musa anafundisha kizazi kipya baada ya baba zao waliharibu sheria, waliyetenda dhambi. Sheria ilifichua dhambi na kuonyesha, na sheria ilitoa hukumu ya kifo. Umeona sasa hivi unaweza kutenda dhambi lakini usife, lakini kumbuka hukumu yetu inakuja baadaye. Wale katika agano la kale hukumu ilikuwa ni papo kwa hapo. Ukifanya kosa Mungu alikuhukumu wakati huo. Lakini kwa sasa hivi tunatakiwa tuishi, lakini kumbuka hukumu itakuwa baadaye. Saa nyingine inawezekana ukafa kabla ya Kristo. Ukifa katika Kristo utafufuka katika kufufua kwanza. Usipokufa katika Kristo umekufa katika dhambi, ina maana utafufuka katika kufufua pili, ambao ni wale wenye dhambi peke yao, na wakisimama mbele ya hukumu na kutupwa katika lile ziwa la moto. Nasema hivyo watu wa Mungu, hata wale Wayahudi waliyetenda dhambi pale katika ile jangwa, kumbuka ya kuwa ukisoma Biblia vitabu vya nyaraka, kuna sehemu Paulo anasema ya kuwa wote wataokolewa. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja, Mungu apatani na dhambi. Watu wa Mungu, habari za dhambi Mungu apatani nayo. Habari za dhambi, watu waliyetenda dhambi wakamjaribu Mungu, mimi sipati picha. Mimi najua waliyetenda dhambi wote, waliyelala katika dhambi hawawezi kufufuka katika kufufua kwanza. Watafufuka katika kufufua gani? Wa pili, ambayo itakuwa ni ya kusimama mbele ya hukumu. Hebu twende kwa jina la Yesu. Sikiza basi ya Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi, katika nchi ijayo maziwa na asali. Umeona, ili waongezeke kabisa ilitakiwa kuyatii hizo amri, kuyafuata na kuyatii. Watu wa Mungu, hili ni jambo ambayo hata sisi kwetu Yesu anasema kuwa tawi linalozaa matunda hilo ndilo halitakatwa na kutupwa motoni. Bila shaka huwezi ukazaa matunda lipashalo pasipo wewe kujua neno la Mungu. Lazima ujue neno la Mungu. Lakini neno la Mungu, kuna neno la Mungu unayesoma ambayo ni kama msingi. Mimi nasema kuwa lazima tusome agano la kale. Lakini tunaposoma agano la kale ili ujue agano jipya, maana agano la kale ni agano jipya imefunikwa. Agano jipya ni agano la kale imefunuliwa. Agano la kale na ile njia ya kumfikia Mungu iliyokuwa ni katika kuchinja. Umejua watu wengi sana watajua tu ya kwa Bwana Yesu Kristo amebeba dhambi zake, lakini ukimuuliza jinsi Yesu alivyobeba dhambi zake ajui.
Ukimuuliza mtu akwaje Yesu alikuwaje yule mwanakondoo wa Pasaka, muunganiko kama habari za nabii. Mimi najua mara ya kwanza nabii inatajwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 20, pale ambapo Ibrahim amekwenda Gerari kule, amekutana na Abimeleki. Anaambiwa kuwa Abimeleki kwenye ndoto, mwanamke aliyemchukua ni mke wa nani? Wa nabii. So naenda kwenye maana ya nabii, mara ya kwanza imetajwa ikoje, hapo ndio mimi nakuwa na mimi nimekutega. So mbona jinsi dunia inahitaji majibu. Ni nani aliyenyenyekesha chini ya msalaba wa Yesu ili Roho Mtakatifu amfundishe? Ukienenda katika akili yako ukifuata Biblia utachemka. Ndio maana mimi namshukuru Mungu ya kuwa Mungu ananifunulia maana ya Biblia kupitia Biblia. Ndio maana unaponiambia kitu nakwambia the biblical proof. Udhibitisho wa Biblia. Na udhibitisho wa Biblia, mtu wa Mungu, sio kushika mafungu tu. Utachemka. Usione watu wanatoka wanafundisha mapokeo yao, ili uiname hapa muda utafute neno, usifanye mchezo. Mgongo utakuwa umepinda, kiuno kitakuwa kimechoka, miguu nayo unaweka chini imechoka. Nini? Unaweza ukachukua muda mrefu na tafuta neno moja tu upate maana yake. Lakini lipo kwenye Biblia. Na ukiongozwa na Roho Mtakatifu, yeye ndio mwalimu bora tuliyeahidiwa. Nasema hivyo kwa Mungu. Hebu twende tuone mafungu haya ambayo yametajwa sana kwenye Biblia. Sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, na uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Umeona sasa maneno hayo Musa anayewafundisha, watakavoketi wayafundishe watoto wao kuyashika. Umeona kumbe Waisraeli walimu wa kwanza wa watoto wao walikuwa ni wao. Ndio maana maneno hayo ambayo yako kwenye mstari wa 4 mpaka wa 9, hiyo ndio amri iliyo kuu. Hiyo ndio amri iliyo kuu, ambayo hiyo amri kuu Wayahudi walikuwa wanaimba kama wimbo, wameketi wanaimba, walikuwa wameandika na wakaiweka kwenye paji ya vichwa vyao, walikuwa wamefunga kwenye mikono. Na wacha nikwambie, hujawahi kujiuliza kuwa hii habari za hirizi ilitokea wapi? The amulet, where did it come from? The amulet, it came from phylactery. Yani hapa ndipo ilikotoka maswala ya hirizi, habari za kufanya alafu kuaminika ya kuwa yanaleta ulinzi. Lakini umeona sasa, tuliona habari za zile makombe na nini yale yanaandikwa, matalasi yanavyoandikwa. Tuliona katika yale maji ya uchungu jinsi yalivyokuwa yanaandikwa kwenye ngozi, alafu yanaoshwa yale mawino na maji yale, alafu yanatengeneza maji ya uchungu. Lakini umeona sasa, ndio maana Biblia inasema kuwa hakuna jambo jipya hapa chini ya mbingu na jua, yote alishafanya nini? Yalishapita. Lakini nimemgundua shetani ya kuwa shetani hawezi kuniambia kitu, kwa sababu akileta hirizi namwambia hirizi nikupeleke kwenye asili ya hirizi. Nampeleka kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Hebu twende uone asili ya hirizi, alafu leo niombe yawezekana ile hirizi iliyowekwa mahali ndio inayetesa maisha yako. Yawezekana manuizo yaliyonuiziwa kwenye hirizi ndio inayetesa maisha yako. Bila shaka hata wewe uliwahi kufungiwa hirizi wewe. Yamkini hirizi uliyofungiwa ukiwa mdogo ndio iliyopindisha maisha yake. Yamkini hirizi uliyofungiwa kwenye kiuno. Wewe mbona kiuno kivaa nguo inakubana kweli kweli? Ile hirizi mama yako aliyekufunga kwenye kiuno, je, ile hirizi aliyekufunga kwenye shingo, ile hirizi aliyekufunga kwenye mkono, maana ukirudi nyuma kule wokovu haikuepo. Utaona kabisa mtoto mzuri kabisa kwenye dadala mama yake kambeba, alafu kafungiwa bonge la rizi nyeusi fungiwa kwenye mkono. Mtoto anarusha mkono, lakini mama hana hata haya. Bonge la rizi. Madereva wenyewe wanakalia mabonge ya rizi kwenye magari yao.
Mabosi wanakaa kwenye maofisi na mirizi zinapumua. Watu wa Mungu, tumtake Mungu radhi. Mungu anaweza yote. Wengine wanakwenda makanisani, anawacha irizi pale chumbani kwake. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana. Bwana aliyopo upande wetu ni mkuu. Ndio maana kwa sasa hivi ukitaja jina la Bwana tu, kila kitu kinakuwa. Ni lini umeomba na kuvunja? Hebu nione mtu ambaye ameomba na kuvunja maagano ya irizi zile ulizokuwa unatumia. Nione ambaye amewahi kukuongoza ukaomba na kuvunja hizo irizi. Hujawahi kuwaza juu ya hizo irizi. Yamkini watoto wako wanateseka kwa sababu irizi uliyepewa na mama mkwe ama baba mkwe. Yamkini watoto wako wanateseka kwa sababu yule mganga alikupa irizi ukafunga. Uliwahi kuvunja agano la irizi? Za kuchanjwa ulishavunja. Ni kweli sio kweli? Za kunywa ulishavunja, kweli ama sio kweli? Za kunuizwa ulishavunja. Lakini kitu kinachohusu irizi, leo nimekupeleka kwenye asili ya irizi. Tuna kazi ya kuvunja hizo irizi. Mengine ulimezeshwa. Lakini utaongeaje habari za irizi pasipo kwenda kwenye sehemu ya Biblia inaongea irizi? Ndio uzuri wa kupitia kila sehemu. Tuliwahi kufanya kazi ya habari za matalasimu na makombe. Lakini sasa leo tutafika katika irizi. Utaona walikuwa wanafunga kwenye paji la uso na kwenye mikono. Eti inakuwa ni ulinzi wao. Waganga sasa hivi wanahangaika na irizi. Lakini shetani hana jipya. Ndio maana mimi nazidi kupata nguvu. Kama kweli naweza nikajua asili ya irizi, the origin of amulet, how can the devil and his agents defeat me? Wakitaka kunisumbua nasema bwana, subiri kwanza niwapeleke kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Nikiwafikisha huko hawajawa mavumbi, wanakuwa wameshateketea. Hebu twende kwa jina la Yesu. Na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako. Umeona? Neno la Mungu walitakiwa yafunge katika mikono yao. Yafunge yawe ni irizi. Nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kuleta katika nchi aliyowapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyojenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Ndipo jitunze usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Umeona sasa? Walitakiwa hii amri kuu. Hiyo amri kuu ambayo inaanzia mstari wa 4 mpaka wa 9, ulitakiwa waishike na waandike eti mpaka katika mima ya milango. Iwe ni utepe kwenye paji la uso. Inaandikwa, inakunjwa, inawekwa kwenye kiboksi fulani, inafungwa hapa. Na kwenye mkono wa kushoto. Hiyo ndiyo asili ya irizi unayoona ambayo ulikuwa unafungiwa Joshua kwenye mkono. Unaenda nayo shuleni. Hiyo ndiyo iliyokuwa unafungiwa kwenye mkono. Unakwenda nayo shuleni. Wale walikuwa lengo la wao kufunga kwenye mkono na kichwani ni kwa sababu gani? Neno hilo liwe ni kumbukumbu kwao. Lakini wao walichukua vibaya. Wakaamua sasa waitegemee, sasa inawalinda sasa. Umeona sasa? Lakini lengo ilikuwa yani iwe ni ukumbusho. Kumbuka ya kuwa Mungu alipoona ya kuwa Walawi walikuwa wanahangaika na ile nafasi ya Aruni, nafasi ya kuwa ni mkuu,
Mungu akamwambia Musa kwa Bwana, makabila yote Bwana achaguliwe mtu mmoja. Lawi ikachagua Haruni. Akasema kila mtu atengeneze fimbo yake na andike jina lake. Zipelekwe mbele za Bwana, ili Bwana mwenyewe achague ni nani ambayo atamtumikia. Walipokwenda kesho wakakuta fimbo ya Haruni imeota maua. Mungu anamwambia Musa kuwa hii itakuwa ni ishara ya kuwa nilimchagua Haruni, na watakapoiona fimbo hiyo bila shaka itakuwa ni ishara ya kuwa tayari huyu ndiye aliyechaguliwa. Umeona sasa? So sisi hatuhitaji tena kutafuta ishara tena. Maana nini? Maana sisi tunaenenda katika imani. Ndio maana Yesu anamwambia Tomaso ya kuwa ni heri mtu yule anayesadiki pasipo kufanya nini? Pasipo kuona, kuliko anayetaka kuona. Umeona sasa? Mara nyingi watu wanapenda kuona. Niambie matatizo yangu, nitabirie. Asa kama ni kweli umeachika, nikwambia umeachika sasa, hiyo si nimesema tu ni kitu ambacho ni kitu kweli, lakini sasa hiyo inakusaidia nini? Hiyo ni mambo yaliyokuwepo kwenye Agano la Kale ambao watu walikuwa wanaendea nani? Waonaji. So unavoleta mambo ya Agano la Kale unaleta waonaji. Joshua, hebu nitazamie. Huyu Joshua siku hizi naona kama nasikia harufu ya nyama nyumbani kwake. Na mimi naona huku kwangu imepungua kabisa, hatuna hata dagaa ya kula. Hebu nitazamie. So watu wa Mungu wamefanyika kuwa kama wale wakina Samueli waliyekuwa ni waonaji, manabii. So imejengwa msingi ya kuona, sio mbaya. Lakini tunaaminisha watu wapi? Kama mimi nikiaminisha watu kwenye kuona hapa, siku nikipita pembeni mwako nisikutabirie, je, unaondoka na amani? Sasa leo sijaona hata hiyo ibada inapoendelea. So kila pale kila mtu anatoka anawaza tu ya kuwa atabiriwe. Lakini mtu saa nyingine mwingine anakutia tamaa. Unakwenda kupata pesa, ameshakutamanisha. Unawaza habari za nini? Watu wa Mungu tuliokoka tuachane na masuala ya kutamanisha. Kutamani. Hebu twende. Mche Bwana Mungu wako ndio utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wazungukao. Kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mwenye wivu. Sije ikawaka juu yako hasira ya Bwana Mungu wako. Umeona kipindi hicho Mungu kuwa Mungu wa wivu, mwenye wivu. Ina maana Mungu hakuruhusu mtu abudu Mungu mwingine na akaendelea kuishi. Na hiyo ndiyo sababu Mungu alipitisha hukumu katika yale makabila yaliyokuwepo katika nchi ya Kanaani. Hukumu ya Waamori ilikuwa ni kwa sababu ya kuabudu miungu mingine. Watu wa Mungu kwa sasa hivi, miungu mingine ni nini? Chochote ambacho unakiwaza na umetoa maisha yako katika jambo hilo zaidi ya Mungu, hiyo ni miungu. Yawezekana ni fedha, yawezekana ni uzinzi, yawezekana ni kazi. Nasema watu wa Mungu ya kuwa, hebu tumtangulize Mungu awe mbele katika kila jambo. Mungu awe na nafasi ya kwanza katika moyo wako. Mengine yote yafuate nyuma. Bwana Yesu asifiwe. So wana wa Israeli hawakutakiwa kumwabudu miungu mingine. Na hiyo ndiyo jambo ambayo Musa anawaambia kuwa hiyo wakifanya hivyo wasije kudumu katika ile nchi. Lakini kweli tuliona ile mpaka wanavyoambiwa katika ile Hesabu. Tuliona ile mpaka sura 33. Mipaka ile ilikuwa mkubwa kweli. Ilikuwa inatakiwa nchi zote za Mashariki ya Kati yote itakiwa iwe ni Israeli. Lakini kama tu wasingeabudu miungu mingine, kama wangedumu katika kuitii hiyo amri, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wasingetii, na kweli hawakutii, ndio maana taifa la kaskazini ilipotea katika mwaka wa 722 na taifa la kusini, ingawa walipelekwa utumwani, lakini kumbuka pale ilitakiwa ijetokee Kristo. Ndio maana wao baada ya miaka 70
kama ilivyotabiriwa na Yeremia, walipata kurudi katika nchi yao na kuijenga nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Na tuendelee. Msimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyomjaribu huko Masa. Zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudio yake na amri zake alizokuagiza. Umeona nani atakayekumbusha kilichotokea Masa? Anawaambia wasimjaribu Mungu kama walivyomjaribu Masa. Masa iko kwenye sura gani na kitabu gani kama unaweza kukumbuka? Masa Kutoka 17. Vizuri sana. Kilichotokea Masa ilikuwa ni nini? Masa maji yalikuwa ni machungu, ndipo wakateta na Mungu. Umeona sasa? So walipoteta na Musa na Mungu, neno hilo maana yake ni kuteta, na kuteta maana yake ni kumjaribu Mungu. Kwa sasa hivi je, wewe katika maombi yako unatetaje na Mungu? Mara nyingi tumekuwa walalamikaji sana katika maombi. Watu wa Mungu, hebu badilisha maombi yako. Malalamiko tuache. Mungu utenda. Kuna wakati mwingine Mungu utenda jambo kutokana na wakati. Kuna wakati mwingine alitaka afanye 2018, haijafika 2018. Lakini tusiwe watu walalamikaji, wanungunikaji. Maana hilo ndio moja kati ya kosa iliyowazuia watu kufikia nchi ya ahadi. Lakini sasa hivi wale walikuwa wananungunika kimwili, lakini sasa hivi sisi ni watu wa ulimwengu wa kiroho. Ndio maana manunguniko ya watu waliookoka iko katika ulimwengu wa kiroho na mbaya sana. So kama unanungunika kimoyo, kumbuka ya kuwa hiyo ni dhambi. Bila shaka pereka hoja yako mbele za Bwana. Na ukishapeleka, usitarajie jibu lako liwe ndio tu. Jibu linawezekana ikawa ni hapana. Nione mtu ambaye yuko tayari kwa jibu la hapana kutoka kwa Mungu. Wewe uko tayari? Basi ashukuriwe Mungu kwa ajili yako kama uko tayari kwa ajili ya jibu la ndio ama hapana. Tumeona kwenye sura ya 4 Musa akiwaambia kizazi kipya kuwa alimbembeleza Mungu ili apate. Tena akaanza kumsifu Mungu apate kuvuka hiyo nchi. Akamsifu Bwana, Bwana akamwambia stop, usiongea habari zio tena. Jibu ilikuwa ni hapana. Tukaona kwa Yesu pia kwa Bwana, ikiwezekana kikombe hicho fanye nini? Kilimwepuka. Jibu ilikuwa nini? Hapana. So unapokwenda mbele za Bwana, kuna wakati mwingine jibu lako la hapana ndio inayofaa. Hebu twende. Hii ndio hatari. Mchungaji unafundisha sisi tukubali majibu ya hapana. Hiyo sija. Nani amewahi kusikia mchungaji akifundisha hiyo? Siku zote za maisha yako unawahi kusikia mchungaji akifundisha? Kuna wakati jibu la hapana ndio, lakini mimi sijawahi kuona kwenye maisha. Hata kama mtu alingekuja kabisa, mchungaji, mimi nataka muue fulani, ndio tumuue. Kuna wakati mimi nakwambia jibu lako litakuwa ni hapana. Kwa sababu unachotaka sio mapenzi ya Mungu. Nasema hivi. Kuna wakati mwingine mtu mwingine anakuaminisha mbingu isiyofikika. Ni kweli Daudi hakwenda shuleni, lakini alikuwa ni mfalme. Lakini walikuwa wanaenda shule gani? Shule gani iliyokuwepo kule? Daudi alienda shule kwa sababu shule iliyokuwepo ilikuwa ni shule ya Torati. Ndio maana Daudi alikuwa, kumbuka elimu yao ilikuwa ya nini? Ya kimungu. Ndio maana Daudi akasema hivi, ni nani huyo anayetukana majeshi ya? Mbona hata mfalme Sauli alikuwa anakimbia, wakina Eliabu wakubwa zake, Daudi alikuwa anakula kata mbuga akijitokeza na kuporomoshia matusi kabisa. Siku 40. So wewe anayekufundisha kwa Daudi ya kusoma huyo, mwambie arudi akasome Biblia tena.
Wayahudi umesikia hapa wanaambiwa kuwa wazazi walikuwa wanaanza kuwafundisha kabla hawajapelekwa katika mikono ya wale walimu ambao walitakiwa wafundishwe. Na kazi aliyokuwa anafanya kuhani, moja kati ya kazi hizo tuliona katika ile kitabu cha mambo ya Walawi sura ya 10 ya kuwa walitakiwa kuwafundisha watu nini? Zile sheria. So unaposema Daudi akusoma elimu gani? Kipindi kile elimu Joshua ilikuwa ni Torati. Na Daudi alisoma kweli kweli. Ndiyo maana aliweza kutambua kuwa ni nani huyu. Kama mtoto wa miaka 12 anaweza kutambua kuwa ni nani huyu anatukana na majeshi ya Bwana. Wakina Eliabu mbona walikuwa hawawezi kujua? Alisoma kabisa, kaelewa Torati. Ndio maana alisema yule Goliath anasema kuwa unanijia na fimbo, mimi ni mbwa. Akalani kwa miungu yake yote, akamlani kwa jina la Dagoni, miungu yote ya Filisti kule. Lakini Daudi anamwambia kuwa unanijia na upanga, bali mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Alienda shule, akwenda shule. Lakini mimi nikisikia mtu akisema kuwa Daudi ya kusoma na kuangalia, wewe sasa hivi usisome uone kama utakuwa rahisi. Kigezo cha kwanza ni nini? Elimu. Na elimu ya dunia sio elimu ya shule. Sijui kama unanipata. Lakini haya ni mambo ambayo Mungu anaanza kufunua, maana hakuna aliyekuwa anajua. Je, wewe hujawahi kuambia kwa Daudi ya kusoma? Hujawahi kuambia? Sana tu. Kwa taarifa yako, Daudi alisoma, maana elimu iliyokuwepo kipindi hicho ilikuwa ni elimu ya Torati. Na katika umri wake ule tayari alikuwa ameshajua Torati. Na kumbuka Daudi alipoingia kuwa ni mfalme, ukitaka kujua, subiri nifike na wewe kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 17, utaona Mungu akisema kuwa mfalme na afanye nini? Na akae chini asome katika Torati ili andike Zaburi. So kigezo ilikuwa ni elimu ya Torati ambao Daudi alikuwa amekamilika. Ndio maana Mungu akamruhusu awe ni kiongozi. Nasema hivi, dunia lazima irudi ikasome Biblia, ielewe, iache kudanganya watu. Na hii inafanya watu wengi sana hata kusoma, wengine wataki kusoma. Hata ili uwe mkurugenzi, utakuwa mkurugenzi pasipo kusoma Joshua. Utaweza kuwa accountant pasipo kusomea CPA. Dunia lazima ujue dunia inaendeleaje. Ndio maana elimu ni muhimu. Hata wachungaji wanahitaji kusoma. Hata wachungaji wanatakiwa kusoma. Hii ni kitu ambacho kwa wazi. Hata wewe kama unaweza kusoma, kasome. Continue your education. Bwana Yesu asifiwe. Nani amenielewa? Lakini tutaona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kuwa Daudi alisoma. Na tunaona kabisa watoto wao wanaanza kufundishwa nyumbani. Hii ndio ilikuwa elimu yao, maana Mungu ndiye aliyekuwa anatawala. Na kama angekuwepo mfalme, angetawala kupitia nini? Hizi sheria ama hizi amri za Mungu. Hebu twende. Zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhuda yake. Na kwa nini sasa hivi tunashika sheria za nchi? Kuna watu wamesomea sheria za nchi, mawakili, wanasheria wale wameshika kabisa sheria za nchi na wanaongoza idara hiyo. Ndio maana hizo sheria za kimungu walitakiwa washike wote. Na kama kuna watu waliyesoma ni kipindi kile, maana kila mtu alikuwa amefanya nini matatu? Kila mtu alisoma, maana ilikuwa ni elimu kwa watoto mpaka watu wazima. Na walikuwa naielewa. Ndio maana kwa sasa mfumo wa kawaida unatakiwa kusoma. Kama ni kusoma, soma. Piga kitabu mtoto wa mtu. nawe fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana ili mpate kufanikiwa. Umeona? Walitakiwa kufanya mema machoni pa Bwana ili wapate kufanikiwa. Umeona sasa? Hata wale waliyekuwa wana wa Israeli, Mungu alikaa katikati yao. Hawakuhitaji, wasingeweza kufanikiwa
pasipo kufanya mema machoni pa Bwana. Ndio maana lazima na sisi tuishi maisha matakatifu, maisha yanayempendeza Mungu, kama Bwana Yesu alivyotuagiza ya kuwa tuenende tukawafundishe kuyashika yote aliyetuagiza. Unaona, Musa anawaagiza wana wa Israeli, lakini Yesu naye aliagiza wanafunzi wake ambao ndio sisi. Lazima na sisi tuwafundishe wengine kuyashika yale aliyeagiza Bwana Yesu. So hao watakaoona kule kwenye kitabu cha Yoshua na vitabu vingine, watakuwa wanafundisha watoto, wanasema kabisa ambayo Mungu alitufundisha kupitia Musa. So maona vitu hivi, ile ilikuwa ni kivuli tu ya agizo ambao Yesu Kristo angekuja kuagiza wanafunzi wake katika mlima Mzaituni, kabla muda mfupi kabla hajachukuliwa katika mawingu kupaa kwenda juu. Lakini umeona sasa, Musa anawaagiza, Musa jafa, Yesu anaagiza kabla hajatoweka. Umeona sasa ajabu, Musa alipanda wapi? Musa kwenda juu, Yesu kwenda juu. Musa akapanda juu, wanamuona, walikuwa namuona anakwenda na mfimbo wake. Pata picha kwa wewe ndio mwana wa Israeli, alafu ni Joshua, alafu kifimbo kilichokuwa kinafanya miujiza inaondoka. Lakini wanamuona wanafunzi wa Yesu. Je, hawakumuona wakishika viuno? Hawakumuona Yesu akaenda juu? So hii waliyekuwa namuona Musa ilikuwa ni kivuli na picha ya Yesu kupaa juu, wanafunzi wake wanamuona. Umeona? Ndio maana tutaunganisha tunapoingia kwenye Agano Jipya, tutaunganisha na Agano la Kale. Tutajua kabisa uhalisia, tutajua kabisa hiyo hapo ni kivuli. Musa akawaagiza, anawaagiza. Yesu akawaagiza wanafunzi wake. Musa anawaagiza. Wale wana wa Israeli walikuwa ni wanafunzi wa Musa. Musa ndiye aliyekuwa anafundisha Torati. Sisi tu ni wanafunzi wa Yesu. Tukitimia katika kujua neno lake, ndio tunakuwa sasa mitume, tunatumwa. Lakini hebu ona, niliwahi kusema miaka mingi iliyopita, sijui kama kuna mtu alikuwepo, ya kuwa Mungu anasema kuwa ataanza kuunganisha Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Nani aliwahi kusikia jambo hilo Mungu akisema kupitia mimi? Je, kwa sasa hivi nikuulize, je, ni kweli alichokuwa anasema Mungu ama ni uongo? Sasa hivi tutakapoingia kwenye Agano Jipya ndio tutacheka sasa. Maana sasa hivi muone kila eneo unaona. Tunapoingia kwenye Agano Jipya unasema hapa, unasema bwana, yeye kivuli chake. Sasa siku tukianza kuomba sasa, unaomba na mchele akija na irizi yake, unasema tu hapa, wewe huko kwenye, wewe juu, mimi niko mbele, wacha nikupeleke kule nyuma kwenye irizi. Unapeleka kwenye Kumbukumbu la Torati sura 6. Heti habari za talesimu na nini, unampeleka kule kwenye Hesabu sura 19. Nasema hivyo watu wa Mungu, sisi tuna kila sababu ya kujua Mungu kweli kweli, kwa sababu tunaishi kwenye nyakati za mwisho. Iliwahi kutabiriwa na manabii ya kuwa nyakati za mwisho, kama maji yafanyao nini, yajazabo bahari, ndivyo hekima na maarifa atafanya nini, yatajaa. Ndio maana sasa hivi ni haki yetu. Wewe uone kama Mungu anafundisha vitu ambayo mengine hata hakuna mtu anayefundisha. Ni kwa sababu hatuwezi kujivuna kwa sababu tunajua. Tunaweza kujivuna kwa sababu tunaishi katika nyakati za mwisho ambayo Bwana aliahidi ya kuwa atashusha neema yake, ambayo hiyo neema sasa imeanza kuwa sehemu ya maisha yetu. Lakini pale ambapo tutanyamaza na kutulia katika uwepo wa Mungu na kutenda mema, ndipo tutakapodumu kwenye kujua haya na kufanya wengine wapate kujua. Haya yajaanza kufanya kazi, bado hii tunapikwa. Ndio maana anasema hivi, siku atatokea mtu agizo kuu hapa, akaomba akaunganisha Agano la Kale na Agano Jipya. Akaomba kwanza, akaweka madhabahu ya kuteketezwa, akapitia zile hatua za kutoa sadaka ya kuteketezwa ya mbuzi wa kafara, siku ya upatanisho, akaileta kabisa kwenye habari za Hazazeli na mbuzi wa kafara, akazileta kwenye Yesu na Baraba. Akaenda mpaka mlima Golgotha, mpaka wasamehe. Nasema siku hiyo
miujiza itakayotokea ni miujiza itawahi kutokea duniani. Na ndio tunakoelekea. Hii dunia itamrudia Mungu. Acha nikwambie, shetani hawezi kuondoka na watu wengi. Yohana tuliona kwenye Ufunuo kwa Yohana aliona watu wengi sana wamezunguka kiti cha enzi. Wengi. Mimi naamini hawatapotea wengi. Maana katika maono yale ya mwisho Yohana anaona kabisa watu wengi. Ndio maana mimi imani yangu ya kuwa hii nguvu Mungu anainua tena hii wa mwisho. Kwanza ni kizazi ambao hakijali fedha. Hii kizazi kinachoinuka ni kizazi ambao kinajali Bwana Mungu, sio Bwana fedha. Na mimi nasema siku utakapokokana kichwa hivi ti, watapasuka vipande vipande. Mimi nakwambia, nachoona Mungu laita angefungua macho yako. Tunakwenda kufanya mambo makubwa sana. Lakini wacha nikwambie, hii miujiza unayoona, hii sio miujiza. Utaona miujiza ambayo haijawahi kutokea. Maana iliahidiwa, ilitabiriwa. Yote aliyeshindikana Mungu anakwenda kuyaweka sawa. Maana mimi nakwambia lazima wengi watakwenda mbinguni. Maana mapenzi ya Mungu Baba ni nini? Sikuona watu wakifikia toba ya kweli. Huu ni wakati. Ndio maana wewe uone jinsi Mungu anavyozidi kutuinua. Hujaona tu. Lakini kadri unavyoona tunainuliwa, jua kabisa wakati umekaribia. Wewe uone nguvu inayofanya wewe ujue neno la Mungu. Jinsi ambao, yani unaona sasa hivi unavyoenda haraka. Sio kama ilivyokuwa kule miaka 5 tulipoanza. Tayari neema hiyo inafunuliwa sasa. Kujua neno la Mungu ni neema. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekaa na Yesu miaka 3.5. Hawaelewi moja hata mbili, lakini Yesu alipofufuka akawavuvia ya roho ya kupata kujua neno lake. Kumbuka Roho Mtakatifu siku ile Pentekoste. Yule mwoga mkimbiaji yule akainuka akapitisha injili katikati yao. Je, watu 3,000 wakuokoka? Kanisa likaanzwa pale siku ya Pentekoste. Nasema hivi, tutakaposimama katikati yao pale, acha sipingi, lakini watu wanasimama, lakini watu wanachofundisha hamna. Injili gani utahubiri usiambie watu habari za Yesu kurudi? Injili gani utahubiri usiambie watu waishi maisha matakatifu, watumainie kurithi uzima milele? Ya kuwa mwaka kesho utakuwa wa tofauti. Mwaka kesho je, kama mimi nitatangulia mbele ya haki kabla mwaka kesho? Ndio nimepotea hivyo. Watu wa Mungu wanaangamizwa. Maana wamekosa anayekosa maarifa, anayeangamiza watu wa Mungu ni nani? Ni huyu. Kama mimi naweza nikaangamiza nyinyi kama sitatulia katika uwepo wa Bwana, nipate hekima ya Mungu ya kuwafundisha, basi nitawafundisha matap. Ina maana watu wa Mungu ambao ni nyinyi mnaangamia kwa sababu ya mimi nimekosa nini? Maarifa. Hii ni kanuni aliyoweka Mungu. Lakini mimi nasema hivi, nitasimamia ukweli. Bila shaka nimeona ukweli na matokeo yake. Najua ukweli jinsi ilivyo. Maana mimi sinakutana na watu wengi naomba nao. Mimi najua, ndio ninaposema najua kwa sababu kabla sijafundisha sasa mama, sinakutana na mtu mmoja kuanzia saa 7. Wanatoka huko sehemu zote hizo, wengine wanatumia mafuta, wengine wanakuja na mafuta, anambia bwana mwaga mafuta kule bwana. Choke. Mwaga mafuta huko. Mwingine anakuja na chumvi. Wamebeba. Namwambia mwaga chumvi, alafu namwambia bure, nasema bwana ondoka. Na wanapona. Mungu mimi kazi yangu ni kuwaombea. Mimi ni chombo cha kuwaombea. Nani anayeponya mimi? Mimi kazi yangu ni kulitia jina la Bwana. Kazi ya kupona ni habari ya Yesu. Sifa zinamrudia nani? Nasema hivyo kwa Mungu. Mungu afungue macho yako uone tunakoelekea. Mimi najua na kuambia kwa sababu mimi naona. Ni nyepesi kabisa hata nikwambia watu wa Mungu. Watu wanatesa, watu wana matatizo makanisani. People are sick. Watu wanaumwa.
Yesu yupo kwa ajili yako. Nao upate kuingia na kumiliki nchi nzuri Bwana aliowapia baba zako, ya kuwa atawasukumia nje adui zako wote mbele yako, kama alivyosema Bwana. Na zamani zijazo atakapokuuliza mwanao akikwambia, nini mashuhudizo na amri na hukumu alizoagiza Bwana Mungu wetu, ndipo mwambie mwanao, tulikuwa watumwa wa Farao katika huko Misri. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. Bwana akaonya ishara na maajabu makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao na juu ya nyumba yake yote mbele ya macho yetu. Akatutoa huko ili kututia huko. Umeona sasa, Musa anawaambia hao kizazi kipya kuwa watafundisha watoto wao. Watawaambia kuwa wao walikuwa ni watumwa, ndipo Mungu alifanya nini? Mungu aliwatoa kwa mkono wa udari. Lakini kumbuka, wanaambiwa kuwa ili wamiliki hiyo nchi wanaenda kwenda kuingia, iliyo kuu ambayo nasemaje, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hiyo ndio iliyokuwa amri iliyo kuu. Lakini ya pili yake ambayo pia imetolewa katika Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 18 inasema, na umpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako, ambapo hiyo ilikuwa ni namba 2. Lakini hiyo tutakwenda kukufungulia kwenye Agano Jipya uone wakati tunaunganisha. Akatutoa huko ili kututia huko apate kutupa nchi aliyowapia baba zetu. Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Tena itakuwa haki kwetu tukitunza kufanya maagizo haya yote mbele ya Bwana Mungu wetu kama alivyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa hiyo sura inayo dondoo 4, amri iliyo kuu, majukumu ya wazazi, kutokuasi kwa wana wa Israeli pindi ambapo wangetakiwa wao wameingia katika nchi ya ahadi, na watoto wao walitakiwa wafundishwe agizo la Bwana. Sasa sisi wa Agano Jipya tunaunganikaje? Hebu tuone kwanza hiyo amri iliyo kuu. Hebu irudie soma mstari wa 6 mpaka wa 9. Hebu sikiliza kwa makini sasa, maana Musa anawaambia kuwa waisikilize kwa makini, na hiyo ndiyo iliyokuwa inaandikwa, inawekwa kwenye paji la uso, kama paji la uso na kwenye mkono. Hebu soma kuanzia mstari wa 6. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani na ulalapo na Umeona, waketipo, watembeapo, walalapo, mahala popote. Na hii sasa ilikuwa ni picha ya sasa hivi ambayo neno la Mungu sasa inaandikwa sasa katika mioyo yetu. Ndio maana neno la Bwana na lijae ndani yako kwa wingi. Umeona sasa, tuliona katika ile Yeremia 31:31 alipokuwa anasema ya kuwa wadogo kwa wakubwa watamjua Bwana, na katika nini? Sio kwa kufundishwa, bali Roho Mtakatifu atafanya nini? Atawafundisha. Ndio maana wao walitakiwa waandike, waseme, na sisi pia tunatakiwa neno la Mungu likae ndani yetu. Ndio maana ni vizuri sana kusoma Biblia na kupitia na kutafakari na kuyaongea. Lazima uongee. Mimi kama kuna kitu ninachofanya ni kuongea sana. Ninapohudumia mtu moja, naomba na neno la Mungu. Ninapofundisha hapa, naongea neno la Mungu. Popote pale nilipo, neno la Mungu, hiyo ni siri kubwa sana. Ndio maana nasema hivyo kwa Mungu. Ile ilikuwa ni kivuli, lakini kwa sasa hivi inaandikwa. Yesu anasema neno lake na likae ndani yetu kwa wingi. Neno linavyokaa ndani yetu, basi Mungu ni neno na neno ni Mungu. Ina maana Mungu anakaa ndani yetu. Maana wale ilikuwa imeandikwa tu, lakini sasa iko ndani yetu. Je, iko ndani yako? Sasa hebu tuone hiyo sura. Hebu tuone sehemu ambayo ilitumika. Maana lazima tuione kwenye Agano Jipya. Tunapoona kwenye Agano la Kale, sisi ni wana wa Agano Jipya. Sisi ni
mkataba wa agano jipya, ambayo agano lao ilifungwa kwenye Kutoka 24. Sisi agano letu ipo kwenye Luka 22 kuanzia mstari wa 20 mpaka 21, lakini pia unaipata kwenye Mathayo sura ya 26. Umeona sasa? Agano lao ilifungwa juu ya mlima, agano yetu ilifungwa juu ya gorofa. Umeona jinsi inavyochekesha? Kwenye agano la kale moto wa Bwana ulishuka pale juu ya mlima. Kwenye agano jipya Roho Mtakatifu iliwashukia wakiwa wapi? Wakiwa gorofani, na wale pia ilishuka juu ya mlima. Musa anawaagiza hawa wana wa Israeli ambao ni wanafunzi wake ya kuwa mtakapoingia kule, kumbukeni sheria hizi ambayo nimefanya nini? Nimewafundisha. Lakini hatimaye Musa akishawafundisha, Musa anapanda juu ya mlima, wanamuona anakwenda Musa. Yesu naye baada ya kuagiza wanafunzi wake zile sheria katika agano jipya, ambayo anasema hivi, enendeni mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mwabatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na mwafundishe kuyashika yote niliyowaagiza. Kumbe yote aliyetuagiza Bwana Yesu ni sheria yetu ambayo inatakiwa tuongoze sisi. Yesu naye kama Musa alivyopanda juu ya mlima, Yesu naye anaondoka, anapaa, anakwenda juu. Kumbe Musa kwenda juu ya mlima akipanda, wakimwona, ilikuwa ni kivuli cha Yesu kuja kutoweka taratibu, akipaa, akienda juu. Watu wa Mungu, nasema hivi, agano la kale ilikuwa ni kivuli, ilikuwa ni agano jipya imefunikwa. Agano jipya ni agano la kale imefunuliwa. Ndiyo maana huwezi kuelewa agano jipya pasipo kuelewa agano la kale. Huwezi ukajenga nyumba imara pasipo msingi kuwa imara. Hebu sasa tuone hii amri iliye kuu kwenye agano jipya. Hebu fungua Epafra, Mathayo sura 22 mstari wa 30, anzia 36. Somo utafungua Marko 12:30. Alafu Eliza fungua Luka 10 mstari wa 27. Tuione, maana neno likiandikwa mara mbili kwenye Biblia imefanya nini? Imesitiri, imedhibitika. So hebu tuione na tuone kama imeandikwa zaidi ya mara moja kwenye agano jipya. Hebu anza na Mathayo sura 22 mstari wa 36. Uende mpaka nitakwambia imetosha. Na Marko atafungua 12:30. Luka atafungua 10:27. Hebu tuanze na Mathayo. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Moja kati ya wale wanaandishi wa sheria, Mafarisayo na wanasheria, tayari hapo ilikuwa ni baada ya Mafadukayo kumuuliza swali. Hapo ni baada ya Mafadukayo na Mafarisayo walikuwa na lumbani. Mafarisayo wao walikuwa wameungana na waandishi, lakini Mafadukayo wao walikuwa wameungana na wale nani? Walikuwa wameungana na wale waliyekuwa ni makuhani. So pande hizi mbili zilikuwa zinalumbana vyama hivyo. So kumbuka ya kuwa moja kati ya Mafarisayo anauliza swali lililokuu, lakini hiyo ni katika ile wiki ya mwisho ambao Yesu alishaingia wapi? Alishaingia Yerusalemu katika ile Jumapili ya Matawi. Lakini kumbuka alipoingia, ndiyo maana Yesu alitimizaje ile agizo la kuwa ni mwanakondoo wa Pasaka. Kabla ya Pasaka, siku ya 10 ilitakiwa achaguliwe nini? Mwanakondoo asiyokuwa na ila wa mwaka mmoja. Akichaguliwa siku ya 10, alikuwa anakaa kule, anafanya nini? Anakaguliwa kama hana ila. Ina maana kama angekaa siku 2 3 mpaka siku ya 4, bila shaka ingeonekana kama ina dosari. Ndio maana Yesu alikaa Yerusalemu katika kuanzia Jumapili
mpaka siku ya Alhamisi usiku anakamatwa. Lakini kumbuka, hayo yote yapo katika kujaribiwa, kama alivyokuwa anajaribiwa na kuangaliwa yule kondoo kama kweli anakidhi vigezo. Ndio maana mara hii tutakapoenda kwenye Agano Jipya, nitakuonyesha wiki ya mwisho jinsi ambayo Mafarisayo, Mafadukayo, Maherodea walijaribu Yesu, lakini akajibu maswali yote. Wakaona kabisa kuwa hana chochote kibaya alichokifanya. Hata pale katika baraza la Sanhedrin, kila alichoulizwa akakidhi vigezo vyote. Ndio maana hata yule hakimu ambayo alikuwa ni Pilato akasema, mtu huyu sijaona kosa lake, nitamruhusu apigwe bakora ili aachwe. Akasema hapana, asulubishwe. So kumbuke ya kuwa hiyo ndio kesi ambayo mtu anakuwa hana hatia alafu anauawa. Ndio maana yule kondoo wa Pasaka alikuwa hana hatia, lakini alikuwa anafanya nini? Anauawa. Lakini ona jinsi inavyounganika. So tutakapofika kwenye Agano Jipya, mara hii nitakufundisha nikiunganisha vitabu hivyo, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, nikiunganisha, na tutakapoingia mpaka kwenye wiki ya mwisho nitakuonyesha jinsi ambao Yesu alijaribishwa. Utashangaa kabisa. Kila alipojaribiwa alikidhi vigezo vyote, na bila shaka Yesu hakuwa na doa, hakuwa na dhambi. Alikuwa ni mwanadamu 100%, lakini ambayo hakuwa na dhambi. Jinsi ambayo yule mwanakondoo aliyechaguliwa kwa ajili ya Pasaka hakuwa na dosari yoyote, hakuwa na ila. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Yesu anamwambia sasa, nani aliyeuliza? Hebu anzia nyuma kidogo, nani aliyeuliza? Na Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo Umeona sasa, walikuwa wanamfuatilia wote, Mafadukayo na Mafarisayo. Walipoona kabisa Mafadukayo wameuliza habari za mwanamke atakapo mume wake amekufa, wa kwanza, wa pili, wa saba. Sasa Mafarisayo wakaamua na wao waende wakamuulize swali. Ina maana habari za wewe kuangamizwa mwenye haki, hata wabaya wako wanafanya nini? Watapatana. Ndio maana Mafadukayo na Mafarisayo wanapatana kwa ajili ya kutafuta kumwangamiza Yesu. Ndiyo maana nani wale Pilato na Herode walikuwa hivi pamoja, lakini habari za kuangamiza Yesu wakapatana. Nasema hivi, watu wa Mungu, uwe makini, wabaya wako wote watapatana ili uangamizwe. Umeona sasa Mafarisayo wanapoona ya kuwa amewafumba vinywa Mafadukayo, hapo ni wiki ile anayejaribishwa ili akidhi vigezo ya kuwa yule mwanakondoo asiyekuwa na ila. Ni kweli Yesu alikufa pasipokuwa na doa, amewafunga kwa kujibu maswali yao. So Mafarisayo wanamuuliza sasa, maana Mafarisayo wao walikuwa ndio wale mabwana sheria, ndio wale waliyekuwa wanavaa majoo na kubeba mavitabu vikubwa kubwa na kula katika nyumba ya nini, ya wajane, na katika masokoni wakisalimia watu. Walikuwa ni mabwana sheria, maana wao waliungana na wale waandishi. Lakini kumbuka, wameshanyamazishwa wale wapinzani wao. Hebu tuone na wao sasa wanamuuliza Yesu. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu. Akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Alijua kabisa Yesu kwa watu hao wanajua Torati sana, si ndio? So angewajibu na Agano Jipya asingeweza kuamini. Ndio maana anawajibu na amri iliyo kuu ambayo anaitoa katika Torati sura ya 6. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Ya kuu alafu tena ni ya kwanza, na maana kuna pili yake. Hiyo iliye kuu ni inakuunganisha na Mungu, lakini ya pili inatakiwa ikuunganisha na mwanadamu. Ndiyo maana katika zile amri 10 umeona sasa zimegawanywa mara mbili, ni upendo, upende Bwana Mungu wako na upende jirani. Ndio maana sheria kwanza, amri ya kwanza, pili na ya tatu ilikuwa ni mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu, lakini sheria 4 mpaka 10 ilikuwa ni mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Ndio maana wanaanzia pale ya mpende Bwana, penda baba yako na heshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kufanya nini? Usiue, usizini. Unamuua nani? Sio Mungu, mwanadamu. Unazina nani? Mwanadamu. Usitamani mali yake, umeona? Usimsingizie. So umeona sasa, ya kwanza ni zile 3 amezikusanya.
lakini zote zikijengwa katika upendo. Penda Bwana Mungu wako, penda jirani yako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Sasa ya pili anasemaje? Na ya pili yafanana nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Yaani katika amri hizo mbili hutegemea Torati na nani? Mimi nakwambia katika amri ya upendo imebeba amri zote mwatatu katika Agano la Kale. Ukienda kwenye kitabu cha Yohana ile 13:33 mpaka 34, Yesu anaambia wanafunzi wake akuwa nami nawaachia nini? Amri iliyo kuu. Na anasema ya kuwa pendaneni, maana mkipendana nanyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. So pata picha, Mungu ni pendo, apenda watu. Mwatatu ni pendo, maana anapenda watu na anapenda Mungu. So muona sasa, ndio maana nasema kwa Mungu anasema kwa hizo amri mbili ndio imebeba Torati yote na manabii. So kumbe Yesu alitoganisha kabisa Agano la Kale na Agano Jipya. Alafu kabla hajaondoka anakamilisha kusema kuwa sasa kwa sisi sasa, ili tuwe wanafunzi wake, tutambulike, lazima tupendane, tuwe na upendo. Nani ananielewa? Nani amenielewa? Watu wa Mungu nasema hivi. Hapo hebu pata picha. Hii ni kipande cha kwanza. Kipande cha pili kwa tatu tunapofika kule sasa, ndio sasa utaelewa vizuri, maana hiyo itakuwa kibindoni sasa. Sasa tukipita huko sasa ndio utaanza kusema kwa umeona hukuelewa kule nyuma, ndio maana tulipopita kwenye agano jipya kipindi kile ulielewa kidogo. Lakini sasa unapoelewa huku, tukienda kule sasa unao kibindoni, unatoa unacheka tu, unachanja mbuga. Umeona sasa? Nasema hivi, Mungu akufundisha haya bure. Ipo kazi kubwa duniani ambayo Mungu anataka kufanya. Ni kweli yalikuwepo, lakini neema hii ya Roho Mtakatifu ya kukufunulia ili yaunganishwe tuliahidiwa tangu miaka 5 iliyopita. Lakini sasa naona kama ile neno la kimaarifa ambayo tuliambiwa na Bwana Yesu inatimia sasa. Ni wewe tu hiyo, lakini mimi naona mpaka nacheka mwenyewe. Sasa ingine nacheka mwenyewe tu. Ukirudi unasema jamaa mwenyewe umedata nini? Ni kweli nimedata, lakini na Roho Mtakatifu. Ni kweli nimelewa, lakini sio na pombe na Roho Mtakatifu. Ni kweli nimechanganyikiwa, lakini na neno la Mungu. Ni kweli mimi yawezekana nacheka, lakini nacheka kwa sababu ya neno la Mungu. Unaweza ukaona tunakoelekea. Usidhani kama ni mchezo. Unajua safari hii ilipoanza. Epata picha kwa nimewahi kufundisha vitabu mwaka tu. Mwanzo kutoka mambo ya Walawi, Mwanzo ina 50, kutoka ina 40, mambo ya Lawi ina 27. Eti hii niliwahi kufundisha mwaka mzima. Ulipokuwa unaniona ulikuwa unanionaje? Si ulikuwa unaona kama jamaa limeisha kweli? Watu saa nyingine wanashindwa mpaka naanza tena upya. Lakini mimi bado narudi tu. Nasema hivi, Mungu yuko pamoja nasi. Umemaliza Epafra? Bila shaka hebu andiko kama hilo lipo kwenye Marko na Luka. Ni vizuri nikwambie imeandikwa zaidi ya mara moja, imedhibitika. Hebu soma Marko 12:30. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizo hapo, kwa sababu zinaongelea kitu kinachoitwa upendo. Na maana zile 3 za kwanza ni kumpenda Mungu. Hizi 7 zinazofuata ni kumpenda mwanadamu, lakini upendo. Ndio maana watu wa Mungu, upendo ina nguvu sana kuliko nini? Mauti. Hebu sasa tuone, je, hapo hiyo amri kuu asili yake ni wapi? Ilikuwa inaandikwa maandiko mangapi? Maandiko 4 katika ngozi, alafu inakunjwa, inawekwa kwenye kibox ile, inawekwa kwenye paji la uso, lakini pia na kwenye mkono.
ilikuwa inaandikwa Kutoka 13 mstari wa 2 mpaka 10 na mstari wa 11 mpaka 16, na Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 1 mpaka 8, na Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 18 mpaka 21. Haya maandiko manne, mafungu manne yalikuwa yanatengeneza nini? Yalikuwa yanatengeneza mafungu yaliyotakiwa wana wa Israeli watamke asubuhi, watamke popote wanapokaa. Ilikuwa naimba kama wimbo, na hiyo ilikuwa inawakumbusha agano kati ya Mungu na wao. Ilitakiwa waikumbuke wanapovuka baada ya Musa kuondoka, ili wapate kudumu katika ile nchi, lakini hawakufanya hivyo na hatimaye walipotea. Hebu sasa Epafra soma Kutoka 13 anzia mstari wa 2 utasoma mpaka mstari wa 10, na Sumo utasoma mstari wa 11 mpaka 16. Hiyo Kumbukumbu la Torati. Eliza utasoma Kumbukumbu 11 18 mpaka 21, maana Kumbukumbu 6 mstari wa 1 mpaka 8 tumesoma. So we andika haya mafungu manne ambayo yalikuwa yanaandikwa kwa pamoja. Wayahudi walikuwa narudia, ilikuwa kwao kama irizi. Hiyo ndio asili ya kitu kinachoitwa irizi. Ndio maana sasa hivi shetani na viwenga vyake wanatengeneza mambo yao, wanaweka kwenye vitambaa, wanafungisha watu kwenye mikono ama kwenye viuno ama kwenye paji la kichwa ama kwenye shingo. Kuna mtu mwingine unaona kabisa mama mzuri kavaa kwenye daladala, alafu mama anakuvaa hizi nguo fupi fupi, kumbe hapa akawekewa kabonge la irizi. Unaona kabonge irizi inajitokeza, alafu linarudi linapiga watu chapu, alafu linarudi hana hata aibu. Ama nakuta unaona mama kabisa kavaa, alafu kavaa mitopu, hasa hapa kavaa irizi yani nyeusi kabisa, alafu kafunga kwenye kiuno. Watu wa Mungu, tumtumainie Mungu. Hata kama ungeandika hayo kaweka kichwani mwako, si wakati wake. Wakati wa kuandika ndani ya moyo wako, yaandike ndani ya, weke ndani ya moyo wako. Hebu soma. Itakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na mnyama ni wangu huyo. Musa akawaambia hawa watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa. Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani na Wahivi na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowapia baba zako kwamba atakupa wewe, ni nchi mminikao maziwa na asali. Ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7, nayo siku ya 7 itakuwa ni sikukuu ya Bwana. Mikate isiyochachwa italiwa katika hizo siku 7. Mkate uliotiwa chachu usionekane kwako, wala chachu usionekane kwako ndani ya mipaka yako yote. Nawe utamwambia mwanao siku hiyo ukisema, ni kwa sababu ya hayo Bwana alionifanyia hapo nilipotoka Misri. Nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako. Itakuwa ishara kwao katika mkono. Wakati huo hata ilikuwa bado kabisa, maana agano haijafungwa, lakini tayari ni kana kwamba Mungu anatabiri mambo yajayo. Umeona sasa? Lakini utimisho wake unakuwa sasa kwenye Kumbukumbu hiyo sura ya 6 na 11. Nayo itakuwa ni ishara kwako katika mkono wako na kwa ukumbusho kati ya macho yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako. Kumbe ilikuwa ni akiona kwenye mkono anamkumbuka Bwana. Ndio maana wewe kwa sasa hivi lengo la Mungu ilikuwa ni sheria yake iwe ni ukumbusho kwenye kinywa chako. Ndio maana kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Sisi ni bora kuliko wale, kwa sababu sisi sasa hivi inaandikwa kwenye mioyo yetu. Inatoka moyoni nini? Kijazacho moyo. Jaza neno la Mungu ndani yako ili atoke na iwe ni ukumbusho kwenye kinywa chako. Ndio maana tuongee neno la Mungu, tufundishe neno la Mungu, tuombe na neno la Mungu, tuseme neno la Mungu. Nia ya Mungu ni neno lake likae kwenye kinywa chetu ili pate kutuongoza. Umeona sasa? Ndio maana Yesu anasema neno lake likae ndani yenu kwa kwani Bwana alikutoa kutoka Misri kwa mkono wenye uwezo. Kwa hiyo utaitunza amri hii
kwa wakati wake, mwaka baada ya mwaka. Atatunza amri huo kwa wakati wake. Ina maana ilikuwa ijatimia, lakini sasa wao kwenye ukingo wa mto Jordan upande wa mashariki, na wana Musa sasa finalize sasa ya kuwa wanavyovuka waiweke kwenye matumizi. Lakini kumbuka hawa sasa kizazi kipya, ina maana kwa wakati huu ilisemwa miaka 40 kule ilivyopita, ndivyo ilivyotabiriwa kuwa kwa wakati wake watashika. So umeona sasa, unaweza ukasoma neno la Mungu lakini ukaacha neno kidogo alafu ukajua. Umeona hapo? Ilitakiwa hatukuhangaika nao kwa sababu tulitakiwa tusubiri kwa wakati, atashika kwa wakati wake. Hebu soma mstari wa 11. Sio Kumbukumbu la Torati. Kutoka mstari wa 10 sura 13 mstari wa 11 mpaka 16. Eliza ndiye atasoma 11 mstari wa 14 mpaka 21. Kutoka 13 mstari wa 11 mpaka 16. Yeye amesoma mpaka mstari wa 10. Itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Kanaani kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa, ndipo utamwekea Bwana kila funguaye tumbo na kila mzaliwa kwanza uliye naye, azaliwaye na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo, na kwamba utaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza binadamu katika wanao utamkomboa. Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza keshoni akisema ni nini hivi, utamwambia Bwana alimtoa Misri katika ile nyumba ya utumwa kwa uwezo wa mkono wake. Basi ilikuwa hapo Farao alipofanya kuwa mgumu ili asitupe ruhusa kuondoka, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote waliokuwa katika nchi ya Misri, wa binadamu na wanyama. Kwa ajili ya haya yote namtolea Bwana wote wafungua utumbo wakiwa waume, lakini wazaliwa wa kwanza wote wa wana wangu na wakomboa. Jambo hili litakuwa ni ishara mkononi mwako na utepe katikati ya macho yako, kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. Bila shaka hebu Eliza soma 11 Kumbukumbu la Torati mstari wa 18 mpaka 21. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu. Umeona, walitakiwa kuweka kwenye mioyo yao na kwenye roho zao, lakini kama dalili sasa ndio ziwe juu. Hiyo ni ishara tu ya kuwakumbusha, lakini itakiwa iwe kwenye mioyo yao na roho zao. Ndio maana watu wa Mungu kwa sasa hivi sisi Biblia hatuandiki kwenye mikono, lakini tunayo kwenye Biblia, lakini lazima ikae katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafuzeni vijana wenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokako. Hebu watu wa Mungu, kama kuna wakati ambao inatakiwa mtu aongee neno la Mungu kila wakati, si wakati huu. Walikuwa unatembea, umeketi, umelala, yani popote pale uongee, ili iwe sehemu ya maisha yako. Ndio maana usipoongea neno la Mungu kwa bidii, hata yale uliyojua inakufa. So ndio maana watu wa Mungu na kusisitiza, umekaa na watu wengine, ongea neno la Mungu, yawe ni ushuhuda kwenye kinywa chako. Tutaona kwenye kitabu cha Yoshua Mungu akimwambia Musa ya kuwa Yoshua ya kuwa maneno hayo yakae sana kinywani mwake, ashike. Bwana Yesu asifiwe. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako, ili siku zenu zifanywe nyingi na za vijana vyenu nao juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Bila shaka ndio maana sasa hivi kuna wengine wanaandika maandiko. Unaweza kuandika andiko la kukumbusha watu, lakini kuna wengine wanaweka picha, si ndio? Stika. Lakini stika hawezi akafukuza pepo. Neno la Mungu likae ndani yako. Neno la Mungu, jina la Bwana linafukuza pepo. Lengo la Mungu ilikuwa ni neno la Mungu likae ndani ya watu wale ili waongoze. Lakini neno la Kristo nayo linatakiwa likae
ndani yetu kwa wingi sana. Lakini itatokeaje? Tunaposoma sana, tunapochukua nafasi ya unaposoma, chukua na daftari na peni yako, uandike, uyatafakari, uyatafute kujua maana yake. Kuna wakati mwingine umesoma imepiga chenga, lakini nenda utafute maana ya neno hilo alafu andika. Hii ndio njia sahihi ya kupata kujua hii Biblia. Hebu soma Yohana 8:31 mpaka 32. Epafra, fungua Zaburi 119 mstari wa 98. 97 mpaka 100. Yohana 8:31-32. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Wakikaa katika neno lako. Unakaje katika neno? Kukaa katika neno ni kuishi neno. Ina maana unatenda yale ambayo neno linasema, na unapotenda ina maana unakaa. Kukaa ina maana ni kuishi. Kuishi ina maana kulitii, kulipokea na kuliweka katika matumizi. Ndio kukaa. Ina maana neno lina kulinda, neno linakuongoza, neno linakuonyesha njia. Ndio maana tukikaa ndani ya neno lake. Neno gani? Tumejengwa katika msingi ule wa agizo kuu, Mathayo 28:19 na Marko 16:15. Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mtafahamu ukweli tukikaa katika neno lake. Na tena tutafanya nini? Tutafahamu ukweli. Na huo ukweli tutaweka. Umeona sasa? Kumbe watu wa Mungu, wakati mwingine wanataka upone, kumbe natakiwa ufahamu ukweli kwanza ndio ikuweke huru. Ni neema ya Mungu inakuponya, na wengi wanapopona pasipo kuja na Mungu wao wanakimbia. Kumbe natakiwa tufahamu ukweli, alafu ukweli nifanya nini? Ituweke huru. Watu wa Mungu, neno la Mungu litakuweka huru. Fanya bidii ya kujifunza. Kuna neno la Mungu mnayejifunza kama kwa mfano kama kujua msingi Agano la Kale. Kuna neno la Mungu la kuweka kwenye matumizi. Ndio maana neno la Mungu linafaa kwa mafundisho, kuadabisha na kwa maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Zaburi hiyo 119 mstari wa 97 mpaka 100. Sheria yako naipenda mno, ajabu ndio kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako unitie hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nisikilizo. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Umeona mwandika Zaburi Daudi anasema kuwa ana akili kuliko wazee, maana ameshika mausia wa Bwana. Ndio maana utakaposhika neno la Mungu na Bwana akupa neema, utakaa na wale watu ambao wamesoma kweli kweli, na utakapoongea watajikuta kabisa wanachemka. Kwa sababu gani? Utakuwa unaongea mausia wa nini? Ya Bwana. Ndio maana tunayeongea hapa, tumekwenda shule wapi? Mengi ni Roho Mtakatifu anayetufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama si Bwana Israeli naseme. Basi mimi naishia hapo, lakini kwa wakati wako utasoma habari za mafundisho ya kiroho ambayo yatakiwa mtafundishe nyumbani. Methali sura ya kwanza mstari wa 8 na Methali 6:20 na Efeso 6:4. Hizo unaweza ukafundisha nyumbani kwako katika familia yako. Methali 1:8 na 6:20 na Efeso 6:4. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Bila shaka usione kama mimi nakazana watu wasome Biblia wote na kuongea Biblia. Kumbe tunatakiwa ikae katika mioyo yetu, lakini iwe ni ushuhuda katika vinywa vyetu. Lengo ni neno la Mungu likae ndani yetu kwa wingi. Ikikaa ndani yako kwa wingi, itakufanya na wewe kae ndani ya neno. Ndio maana imeandikwa, mkikaa ndani ya neno langu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Maana neno la Mungu likaa ndani yako kwa wingi, alafu kaikaa ndani, ina maana itakuongoza sasa ukakaa ndani ya neno, ukaishi neno. Bila shaka lolote langu. Umeona, kumbe wengine tutapata majibu papo kwa hapo, kwa sababu neno la Mungu limekaa ndani yetu kwa wingi, alafu na sisi tumekaa ndani ya neno, tunaishi neno. Usizini, usitukane,
usishike, usifanye kisasi, maana kisasi ni cha Bwana. So tunapofanya hivyo, ndio maana sasa tunaambiwa kuwa ombeni lolote nanyi mtafanya nini? Ukikaa ndani ya neno na neno la Mungu likaa ndani yako, omba lolote nao utafanya nini? Utapewa. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Sasa mimi si ni swali au kuna kitu nimejifunza? Kuna kitu nilikuwa najiuliza siku nyingi. Wale watoto wa mjakazi, upande wa pili, watoto wa mjakazi. Unakuta yani hasa wale wa babu, unakuta anakuangalia kwenye paji la uso mpaka unasema ukifanya hivyo unakuta hamna kitu chochote. Lakini kaja kuambia kwamba wanasema kwamba mchawi anavukuloga, kuna alama anaweka kwenye paji la uso. Kwa hiyo unakuta kama yule mwingine ambaye mchawi mwingine anajua ukaloga kufanya naye analoga pale anakuwa anapata mlango wa kushambulia. Bila shaka leo umejifunza, umejua kabisa ya kuwa ule utepe ulikuwa na hivyo unakumbusha kama ishara. Hiyo utepe leo tuiondoe, maana bila shaka iliwekwa kwenye Kumbukumbu 6. Watu tuyatoe yote, tuyaweke katika mioyo yetu ambao kuna neno. Kama kuna utepe wote uliwekwa kichawi, toa. Kama kuna iliwekwa kwenye mkono, toa. Ndio maana wanakutazama, kwani wao hawajawekwa, imewekwa kwao. Wanao alama hizo wamewekwa, wewe hujajua. Tazama, unaona sana. Ukiangalia wewe utaona kimwili. So walioweka, wanaweka kichawi, na maana wanarudi kule nyuma, wanaweka vya kwao. So leo mimi nataka niombe tu kifupi tu, nivitoe ili uende nyumbani ukiwa hauna utepe. Mwingine mwenye swali? Swali. Ndio. Elia alikosea katika familia gani? Nani? Elia alikuwa ni Mtishibi na mgeni wa Gileadi. Ina maana hapa alikuwa na kabila inaitwa Tishibi, lakini kumbuke ya kuwa Gileadi tumeiona ng'ambo ya mto Yordani upande wa mashariki, moja kati ya miji ambayo tuliona Musa akiwagawia makabila yale mawili na nusu. Kabila la Gadi Gadi na Rubeni na nusu Manase. So baadhi ya Manase walipewa nchi ya Gileadi, lakini pia miji moja kati ya miji ya makimbilio katika yale matatu yaliyokuwa mashariki yalikuwa ni Ramoth Gileadi. So Gileadi ilikuwa ni upande wa kaskazini, ikitengeneza taifa la Israeli ama taifa la kaskazini, ikiwa na makabila 10, wakati kusini ikiwa na makabila mawili ambayo ilikuwa ni Yuda na Benjamini. Sasa kumbuka ya kuwa tayari Elia anaibuka, taifa ilishagawanyika, lakini anakwenda wapi? Anakwenda kwenye mji wa nini? Mji wa Gileadi waliokuwepo wale wa Manase, lakini upande wa nini? Upande wa taifa la kazini. Ndio maana aliibuka tu, hakuwa na baba wala mama. Ndio maana alikujulikana kama Mtishibi, lakini mgeni wa Gileadi, na maana ni mtu aliyekwenda pale Gileadi, lakini akaibuka tu wakati wa Ahabu. Akaibuka tu akasema kabisa kuwa bila shaka nchi imetumainia sana Mungu Bali, maana mke wake Ahabu alitoka Fonike, alimleta Bali, maana yeye alikuwa ni binti wa kuhani wa Fonike, na akaleta Bali katika taifa la kaskazini, maana mume wake alikuwa ni mfalme na alikuwa na manabii 450 wa Baal. Mgeni wa Gileadi anaibuka tu na kwenda kutangaza kuwa hapana mvua mpaka kwa neno langu. Baada ya miaka 3.5 anaibuka tena na anakwenda na watu katika mlima gani? Mlima Kameli, mashariki ya Yordani. Anakwenda kule na bila shaka naomba, na Mungu anashusha moto, na hatimaye anafanya nini? Anachinja manabii wa Baal 450. Bwana Yesu asifiwe. So Elia baba yake wala mama yake hakutajwa wala ndugu zake, lakini alikuwa ni Mtishibi, alafu mgeni wa nchi ya kabila la nusu Manase. Nani amenipata? Swali la pili.
idadi ya Biblia imepunguzwa vitabu kwa sababu waraka wa Petro inasema ya kuwa watu waliandika Biblia walivuviwa na Roho Mtakatifu, lakini hawakuandika yaliyo kwao, waliandika yaliyo Mungu. So kumbuka, Mungu tena aliongoza watu waliekaa kwenye kamati la kuchuja na kutoa vitabu vingine ambayo havikuwa na maana. Maana vinginevyo, kuna vitabu vingine vipo ambao ukisikia utacheka. Kuna mpaka waraka sijui wa Herode, kuna mpaka waraka wa Pilato, kuna mpaka waraka wa sijui Maria. So viko vingi, lakini kumbuka katika mwongozo wa Roho Mtakatifu kuna kamati iliyekaa na kuchuja, na bila shaka wakatoka na vitabu 60 ngapi? Na 6, sisi wa Protestanti. Lakini wapo imani zingine ambao Biblia zao inayo vitabu zaidi ya 70, lakini wanajua wanafundisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ilikuwa ni mwongozo wa Roho Mtakatifu, ikachujwa na vitabu hivi 66. Hakuna sema ambao kitabu kimoja kinapinga kitabu kingine. Roho Mtakatifu ameongoza, na lengo lao ni ngapi? Moja kabisa. Agano la Kale mpaka Agano Jipya ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Swali la mwisho, last question. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu, tumesikia neno lako kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Tumeona Musa akiagiza wana wa Israeli kabla hawajavuka na kuingia katika nchi ya ahadi, naye kabla hajapanda mlimani. Tunafurahi maana Baba, tumeona ya kuwa Musa kuwafundisha wanafunzi wake. Bila shaka Yesu naye alifundisha wanafunzi wake, na jinsi Musa alivyopanda juu ya mlima akiondoka, na Yesu naye alipaa juu akiondoka. Baba, tumeona habari za Baba wa rehema, kuandika Baba wa rehema, ile Baba wa rehema utaji katika uso kama kumbukumbu la sheria. Na Baba wa rehema tumeona asili ya irizi. Baba wa rehema waliandika kama ishara na ukumbusho katika mikono na paji la uso, ili neno likae katika mioyo yao na roho zao. Lakini Baba wa rehema wengine wakaitumia vibaya, naye adui Shetani akaamua kuitumia irizi kuangamiza watu wako, na hata Baba kuweka alama katika paji za uso la watu wako, ili na wachawi wengine wapate kuyaona alama hizo na kuendelea kuwatesa. Baba, katika jina la Yesu, natumia damu ya Yesu kufuta Baba alama zote za Shetani. Kumbe Baba, jinsi ambao ulisema kuwa watu wako waandike maneno yako Baba katika mikono yao na katika Baba uso wao, ili Baba iwe ni ukumbusho, wengine wakaifanya iwe Baba wa rehema. Ni Baba njia ya kujilinda. Mungu wa rehema, alama za chawi, alama zote zilizowekwa kwenye paji la uso kichao, inayefanya wachawi wengine wamtambue mtu huyu na kuendelea kumpa vipigo, katika jina la Yesu ninaondoa roho zote chafu Baba wanayohusiana na Baba irizi. Mikataba yote ya Baba kufungiwa irizi tangu akiwa mdogo ili asilogwe, Baba nayafuta. Miunganiko yote ya mabaya yote ya balaa zote katika jina la Yesu. Neno lako Baba naandika katika moyo wake, na yafuta mabaya yote aliyekaa kwenye moyo wake na kuyatesa maisha yake. Mlango wa moyo unayetumika na Shetani kwa kumuingizia mawazo na hofu, ninayafuta kwa jina la Yesu. Ninayafuta kwa jina la Yesu. Achia moyo wa mtu huyo hapo kwa jina la Yesu. Achia moyo huyo, moyo huo unayeteseka, unayetetemeka hapo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ishara zote kwenye paji la uso, ninaona kwenye paji la uso wako walikuchanja chani, walichora ishara zao. Ndio maana ukiwapita wale wazee wanakutazama kwa jicho, wakiona huyu ni wa kupigwa tu. Moyo wako walioweka kwenye moyo wako, nataka itoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natumia nguvu ya msalaba wa Yesu. Msalaba kwetu ni ukombozi. Natumia nguvu ya Yesu. Alama uliyowekewa kwenye paji la uso wako imetesa maisha yako miaka yote, imetesa miaka yote maisha yako. Leo ninaweka mkono kwenye paji la uso. Ninataka kabisa alama itoke. Nataka itoke alama. Usiniangalie. Haraka alama itoke kwenye paji la kichwa na ya mtoto wako kwa jina la Yesu. Nafuta alama zote iliyowekwa kwenye paji la uso pamoja na kwenye moyo wako. Bila shaka leo ndio siku Bwana aliyepanga ya kutoa mabaya yote. Achia moyo wake wewe. Achia moyo wake. Alama uliyoweka kwenye paji la uso ninayafuta kwa jina la Yesu. Vunja maagano yote ya irizi zote alizopewa. Irizi aliyepewa akatupa. Irizi iliyounganishwa nao naona unaitupa, ukaitupa katika mto. Na vunja agano hilo kwa jina la Yesu. Vunja agano hilo kwa jina la Yesu. Vunja agano hilo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu nafuta vyote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Irizi na alama uliyowekewa kwenye paji la uso. Ndio maana uso wako hauwezi ukanawiri. Uso wako inaonekana na vipele pele kwa jina la Yesu. Achia uso na moyo wake. Alama zote kwenye tumbo. Irizi waliomezeshwa watu, walikumezesha irizi, walikumezesha na nyama zilizosongolewa, vyote vikafungwa kama irizi, ukapewa kwa jina la Yesu. Irizi uliokuwa unawekewa kwenye mkono ukienda shule, uliunganishwa nayo. Vunja mikataba yote ya irizi. Vunja mikataba yote ya irizi. Vunja mikataba yote ya irizi. Misingi ya irizi na vunja. Nikitumia Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Achia moyo. Misingi yote ya irizi waliofungiwa watoto wakiwa wadogo, na vunja kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu. Nateketeza irizi zote katika ulimwengu wa kiroho. Na kuanzia leo, neno lako Baba naandika katika mioyo ya watu wako. Maana Kristo akasema neno lako likae ndani yao kwa wingi. Neno liwaumbe tena upya, maana mwanzo palikuwepo neno. Nao neno alikuwa kwa Mungu. Neno alikuwa ni Mungu, na katika neno vyote vilifanyika. Mashetani wote watendao kazi wakiwa ndani na nje, ninawafuta, nami nakwenda kuwatupa kuzimu na kuwafungia hadi siku 10 ya Bwana. Iwe ni mwanzo mpya katika maisha yako. Leo wakiangalia paji la uso, hawataiona tena alama zao. Naona alama katika uso wa dada huyo ikitoka. Nimepanguza kwa damu ya Yesu na kuifuta mashetani wote kuanzia leo, na watenganisha na wewe. Iwe ni mwanzo mpya katika maisha yako. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Amen. Uwe na amani mtu wa Mungu, maana Mungu neno lake haliji bure hata siku moja. Yawezekana hiyo ndiyo uliyekuwa unasubiria ili siku hiyo upate kukombolewa. Bila shaka Joshua, irizi uliyefungiwa katika mikono ile iliyokuwa na kubana mvua ikitaka kunyesha, bila shaka leo agano hilo limevunjwa. Yawezekana mkono wako kaona fedha inakaa kwenye mkono wako au kafanya makubwa sana. Amen. Ubarikiwe sana na Bwana Yesu, na kesho mimi nitaendelea. Kuendelea mimi ni wajibu wangu. Anaye kuwepo mimi naendelea naye. Lakini unayapata katika, kama ukupata nafasi